Yes, wanasemaga kwamba ukiaminiwa kuzijua aibu za mtu, basi fahamu ya kwamba umebebeshwa mzigo mzito sana. Kuaminiwa sio jambo la ofa. Ikiwa huna kifua cha kumstahi mtu aibu zake, basi epuka kufahamu mambo yake ya ndani. Kuaminiwa ni sawa na kula kiapo cha utii. Hata mkigombana na mtu aliyekuamini, basi utawajibika kutunza kile unachokijua kutoka kwake. Ebana, karibu tena katika dondoo za michezo kutoka hapa Tupo Digital. Kuja kwenye kifaa chako wherever you are, ukipenda unachokifanya. Niite Amedeus Isomi, siku hizi unanitaga mtangazaji wa taifa. Katika michezo bana, hapa ndani ya Tanzania bana, siku ya jana klabu ya soka ya Simba walitambulisha jezi zao mpya za msimu tajika 2024-2025. Simba wenyewe wapo Morogoro na walizitambulishia kule mji kasoro bahari Morogoro, ambapo ni mida fulani hivi ya mchana hivi. Sasa mara baada ya kutambulisha jezi zao mpya za msimu tajika 2024-2025, kipo kitu ambacho kimezua taharuki tafrani kutoka katika maeneo mbalimbali, kutoka katika vijiwe Nongwa, kutoka katika vijiwe Samli. Ni kuhusiana na neno sanda ambalo limeandikwa pale kifuani mwa jezi hizi za Simba Sports Club. Tufahamu ya kwamba walitambulisha jezi zote tatu, yani jezi za nyumbani, jezi ya ugenini na jezi ya tatu wanasemaga third kit. Sasa wao Simba wanasaizo wanaenda na neno ubaya ubwela. Maoni ya waje kutoka katika vijiwe mbalimbali, vijiwe vya kahawa nini, kwenye mitaa huko na kwenye mitandao. Ni kama hawajafurahishwa na neno sanda. Sasa wao wanasemaje? Mmoja anasema, sasa kulikuwa kuna ulazima gani waweke hilo neno sanda? Hatari kweli. Mwingine anasema, kwenye uzi mweupe tunaomba mfute neno sanda tafadhali, achaneni na hilo neno, halifai. Huyu anakuja anasema, ninachoumia tuje tuambiwe mje mmevaa sanda zenu. Aliyebuni t-shirt hii naomba nimkute kituo cha polisi. Neno sanda lishatua mpaka hapo. Haya, au ni maoni ya waja kutoka maeneo mbalimbali wakizungumzia jezi ya Simba. Wakikasirishwa na neno sanda. Huyu anakuja anasema kwamba sanda nzuri na inayofaa ni nyeupe. Sanda ni nzuri sana na inayofaa ni nyeupe. Hawa ni maoni ya waje hayo. Huyu anakuja anasema, huu ndo uzi wa kubeba ubingwa next season. Mwingine anasema, mzee kaongezea hadi kola. Sanda leo nikatafuta content na ataongelewa sana. Bwana Sanda leo nikatafuta content na ataongelewa sana. Jezi nyeupe ndio wamefikiria, ila hiyo sanda wametukosea sana. Shida hilo neno sanda, admin kama vipi? Ni block nisione. Hiyo ni kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club. Lakini pia tumeona baadhi ya wasanii wameanza kutinga jezi hizi. Mfano mzuri ni Irene Woya ambaye alitrendi sana jana. Steve Nyerere alimkandamiza sana, akamkazia, akamnyosha sana. Yaani kwamba yeye ni mshabiki wa Yanga, lakini kutokana na njaa ndio imepelekea yeye kuvaa jezi ya Simba Sports Club, ili mradi tu aweze kupata ndalama kibunda, maokoto aka manje. Noma sana. Sanda nyeupe kali hiyo balaa. Jezi kali sana. Sanda land the only one tune nini? Noma sana. Sasa nikielekea katika ukurasa wa X maana hapa wapo waje na wenyewe wamezungumzia kuhusiana na hii jezi. Kwa sababu Ahmed Ali msabari wa Simba ameonekana naye anaposti hii jezi, anasema sisi na sanda yetu ni ubaya ubwela. Mmoja anakuja anasema, unaona mambo hayaendi mwaka mzima, kumbe umevaa sanda kifuani, unateseka msimu wote. Aisee, ni balaa. Huu mwaka ubaya kila sehemu. Anakuja anasema, hata mtumishi kayakimbia mapepo baada ya kuokoka, kaja kwenye ubaya ubwela kwenye sanda. Huyo anamzungumzia Irene Woya. Umetamba na sanda, wewe ni marehemu. Unatamba na sanda, wewe ni marehemu. Haya, huyu ni mdau kutoka X yuko. Mmoja anakuja anasema, kikubwa imezingatia tano. Yaani ukiangalia
jezi ya Simba pale kwenye ile logo ya Simba pale kwenye neno Simba 1936 Simba Sports Club pale kwenye ile S ile wanasema ile S bana sio S ile ni tano ile. Yaani kwamba huyu bwana Sanda na yeye bwana Sunderland na yeye bana ni ameshaitafsiria ameshaitabiria Simba kwamba huenda wakaoshwa goli nyingine tano. Hii Sanda kali sana. Marehemu akivishwa anaweza kufufuka kwa spidi ya ngiri mkia juu. Jamaa katisha. Sanda lazima tutambe nayo, sisi ni maiti. Sanda nyeupe huwa ni nzuri sana. Ubaya ubwela. Nakibu naye tunaye na tunatamba naye. Mwingine usiseme nyeupe, sema nyeupe ya kumetameta. Faida yake utaijua usiku. Mimi ni boda, sasa leo usiku napeleka abiria Mwananyamala. Kuna mahali chocho mbele kulikuwa na mwana kavaa huo uzi aisee. Una akisi mwanga balaa, huwezi kumgonga kabisa jezi la dunia hili. Hii nyeupe ndio maana halisi ya Sanda, sio maana halisi ya ubaya ubwela. Mtauzia wanawake tu au? Sawa, mtazamaji wa Tupo Digital, hayo ni maoni ya waja mara baada ya Simba Sports Club kuachia jezi ya Simba siku ya jana kwa ajili ya msimu tajika 2024-2025 kuelekea kwenye uzinduzi pia wa Simba Day bana kesho kutwa hapa. Wanataraji kucheza na APR ya kutokea pale nchini Rwanda. Wewe mtazamaji wangu wa Tupo Digital, toa maoni yako hapo katika hizi jezi za Simba. Wewe umependa kitu gani na kitu gani unaona kama vile kama wamegwaya hivi. Alafu maoni yako tutapita nayo juu kwa juu na tutayafanyia kazi. Hai.